Hiyo mimba vile ilikuwa kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa tatu sikuwa najua kama niko nayo. Kwa majina naitwa Sela Nyanchera, mama ya watoto 5. Saizi wako 4. Sasa hiyo mimba vile ilikuwa kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa tatu sikuwa najua kama niko nayo. Sasa wa tatu ndio nikaanza kusikia kizunguzungu. Sisikii vizuri, kabidi niende hospitali. Kuangaliwa, nikatumwa scan. Kaambiwa, kuna mimba ya watoto 4. Sasa nikailea, hiyo kuanzia sasa mwezi wa tatu, kuenda hapo mbele mpaka wa 7. Sasa hiyo nilikuwa tu nasumbuka, sisikii vizuri, kutembea ni shida, vile inaendelea kugrow. Sasa nilikuwa nashindwa mpaka kukaa. Nikikaa nasikia vibaya, naamka, sisikii kusimama. Sasa hata chakula tu nilikuwa nashindwa kula juu sina amani. Kuzunguka huku na kule. Kulala, nilikuwa nashindwa kulala. Naamka mpaka usiku, nazunguka, zunguka, usiku inaisha. Sasa hiyo miezi yote kuanzia mwezi wa tatu, nikakuja kudeliver wa 7. Juu ilikuwa ngumu kuilea. Ilikuwa inaanza kuuma, ikiuma naenda hospitali. Ikiuma kidogo nakimbia hospitali. Juu ilikuwa kubwa sana. Ingetoka mapema. Sasa ikafika kutoka mwezi wa 7. Sasa wakati wa kuzaa niliamka asubuhi sana. Saa 10 juu sikuwa na amani, nilikuwa naumwa. Nikaenda wakanituma scan waone kama watoto wako sawa. Nikaenda, sasa nikakuja, wakasema nafaa kuenda theater. Nikaenda theater, sasa wakaanza hiyo kazi yao ya kutoa watoto. Wakatoa mmoja mmoja, wakafika 4. Wakasema tena kuna mwingine amebaki, 5. Wah, nilishtuka. Kidogo tena nianze kukaa mgonjwa hapo ndani. Juu hiyo 5 sikuwa najua kama alikuwa. Sasa wakaniambia kuna 5. Sasa hiyo mwezi wa 7 waliniambia kwanza ifike 8 ndio upate kama watoto sasa wamekomaa kabisa. Sasa huo wa 7 sikutoboa. Juu ilikuwa inauma, tumbo ikakuwa na stretch mark kidogo ipasuke. Sasa ikabidi tu wanitoe. Tangu nizae hao watoto 5 imenikalia ngumu. Juu hakuna wa kunisaidia, sina pesa ya kulipa wa kunisaidia. Wananisumbua huku na huku, kama huyu analia, wote wanalia, na tuko tu wawili na baba yao. Sasa inakaa ngumu. Huwezi lisha watoto wawili at once. Hao watoto, sasa shida yenye wako nayo, ni hiyo tu manguo, chakula hiyo maziwa. Sasa vile wanaendelea kukua wanatumia mingi, wamefika mpaka wanatumia maziwa moja siku moja na nusu, mkebe moja imeisha. Na hiyo mkebe ni expensive, hatutaweza kununua na hakuna pesa. Sasa nguo haziwatoshi. Madawa yenyewe wanatumia nao kwa wingi. Juu saizi magonjwa ndio iko sahi. Wanatumia madawa kwa wingi mpaka ingine hatujanua juu hakuna pesa.